Mtafaruku wa kisiasa unaoendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema umechukua sura mpya baada ya ofisi ya Chadema kanda ya kati kumsimamisha uongozi rasmi katibu wake mkoa wa Morogoro Barnabas Okora kwa kosa la kukiuka maadili na kutoa shutuma nzito hadharani dhidi ya makamu mwenyekiti wa Chadema Bara John Heche. Taarifa rasmi iliyotolewa leo Alhamisi Julai 9 mwaka 2026 na katibu wa Chadema kanda ya kati Ashura Mashaka Masudi imeeleza kuwa hatua hiyo ya dharura imechukuliwa ili kulinda nidhamu ya taasisi hiyo baada ya Okora kuitisha mkutano wa waandishi wa habari usiku wa kuamkia leo na kushusha makombora dhidi ya Mheshimiwa Heche kinyume cha kanuni cha chama. Maamuzi haya yamechukuliwa kutokana na kitendo cha ndugu Barnabas Okora kukiuka sheria za maadili ya kiuongozi wa Chadema ya katiba ya mwaka 2006 toleo la mwaka 2019 kwa kuita mkutano wa waandishi wa habari na kutoa matamko na shutuma dhidi ya makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Bara John Wegesa Heche kinyume na kanuni za maadili ya uongozi wa Chadema kanuni 10 namba 1 na 10 namba 1X, ambapo imesomeka taarifa rasmi ya Ashura Mashaka Masudi. Kanda ya kati imempa Okora masharti ikimtaka kuwasilisha uthibitisho wa tuhuma zote alizotoa dhidi ya Heche ndani ya siku 14, huku akipigwa marufuku kujihusisha na shughuli yoyote ya kichama kama kiongozi katika kipindi hiki. Hizi ni habari za uchambuzi wa kina, wapenzi wa wasikilizaji, na tunachambua mtafaruku mpya ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo ofisi ya kanda ya kati imemsimamisha uongozi katibu wa mkoa wa Morogoro Barnabas Okora kwa kosa la kukiuka maadili ya chama na kutoa shutuma kali hadharani dhidi ya makamu mwenyekiti wa Chadema Bara John Wegesa Heche. Okora amepewa siku 14 kuwasilisha uthibitisho wa madai yake na amepigwa marufuku kushiriki shughuli za chama kama kiongozi kwa wakati huu. Hii ni sura mpya ya mtafaruku unaoendelea ndani ya Chadema kati ya viongozi. Mvutano huu unakuja wakati wa ziara na kauli kali za viongozi wa Chadema kama Mheshimiwa Heche, Lema pamoja na wengine zinazohusu katiba mpya, kuachiliwa kwa Tundu Lissu na madai ya mageuzi baada ya uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025. Chama cha Chadema kimekuwa na mvutano ya ndani mara kwa mara, hasa kati ya kambi za headliners na wale wanaopendelea mazungumzo na serikali. Kauli za Heche pamoja na wengine zimekuwa kali na sasa Okora ameonyesha upinzani wa ndani. Chadema imekuwa na migawanyiko tangu kipindi cha Freeman Mbowe pamoja na Tundu Lissu, na baada ya uchaguzi wa mwaka 2025 chama kimeendelea na kampeni za no reforms no election na kudai katiba mpya. Na ripoti za vyama vya siasa pamoja na waangalizi wa kisiasa zinaonyesha kuwa mivutano ya ndani inaweza kudhoofisha umoja wa chama pamoja na kuathiri nguvu yake ya kisiasa. Hatua ya kumsimamisha Okora inaweza kuwa ya nidhamu, lakini inazua maswali kuhusu uhuru wa kujieleza ndani ya chama na jinsi shutuma za ndani zinavyoshughulikiwa. Hatua ya kanda ya kati inaonyesha kujaribu kudumisha nidhamu, lakini inaweza kuonekana kama kukandamiza sauti za ndani. Shutuma dhidi ya Heche ambaye ni kiongozi mwenye sauti kali inaweza kuwa na msingi au inaweza kuwa ya kisiasa ndani ya chama. Muda wa siku 14 wa kutoa ushahidi unaweza kuwa wa haki, lakini unaweza pia kuwa wa kunyamazisha wakosoaji. Na vyama vya kisiasa vinahitaji nidhamu na sheria za ndani, lakini pia vinahitaji nafasi ya kujadili na kukosoa bila hofu. Mvutano wa ndani kama huu unaweza kuwa na manufaa ikiwa utasababisha mageuzi halisi, lakini unaweza kudhoofisha chama ikiwa utageuka kuwa mapigano ya madaraka. Chadema inapaswa kutumia fursa hii kurekebisha na kuungana badala ya kugawanyika zaidi. Hii ni dalili ya mvutano mkubwa ndani ya upinzani wa Tanzania. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2025 na kesi za viongozi, chama kinajaribu kujipanga upya, lakini shutuma za ndani zinaonyesha kutoridhika na mwelekeo wa viongozi wengine. Na ili kuimarika, Chadema inahitaji mazungumzo ya ndani yenye hekima, nidhamu bila kukandamiza sauti, mkakati wa pamoja wa kudai mageuzi ya kitaifa, na vyama vinavyogawanyika mara nyingi hupoteza nguvu yao mbele ya wapiga kura. Serikali pamoja na upinzani wote wanapaswa kujenga utamaduni wa demokrasia ndani na nje ya chama pamoja na sehemu zingine. Ndugu wapenzi wasikilizaji, mtafaruku huu wa Chadema unaonyesha changamoto za ndani za chama na vyama vingine vya kisiasa.
Tunahitaji umoja na nidhamu yenye haki ili kuimarisha demokrasia. Je, ni nini maoni yako kuhusiana na haya yanayoendelea hivi sasa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Kuzuiwa kwa Tundu Lissu na kuwekwa gerezani mpaka sasa kumesababisha John Heche kuwa na nguvu huku nje, ambapo naye ana misimamo sawa na Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini hili linaloendelea sasa hivi la kutaka kumfanya ajiuzuru Mheshimiwa John Heche ni kuzoofisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo kama John Heche ataweza kujiuzuru, kisha kwamba watu wenye misimamo kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo watakuwa wote wamezuiliwa. Je, nini kitatokea baada ya hilo kutokea? Je, John Heche pia ataweza kukubali kujiuzuru au nini kitatokea kulingana na mgogoro huu unaoendelea hivi sasa? Maneno yamekuwa mengi na kashfa zimekuwa nyingi kuhusiana na haya yanayoendelea. Je, John Heche atatokaje kwenye mtego huu? Na nani ambaye yuko nyuma ya haya matukio yote yanayoendelea hivi sasa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Shiriki maoni yako, tuambie wewe una maoni gani kuhusu na haya yanayoendelea hivi sasa. Je, unaona ni sawa au unaona Chadema wanapaswa kuchukua uamuzi gani ili kudhibiti haya au kuepuka hili?